Messiah atakayefuata. Ah, logoiwek chemiach chebo Messiah komwoe kole u beek chekoitit. Logoiwek chemiach. Injili ya Yesho Messiah ni kama maji baridi. Ah, chebunu emene logot. Ambaye atoka nchi ya mbali. Konge mwa gele bunu emene logot. Unapoambia kwamba inatoka sehemu ya mbali. Ah, kuobaru gele bunu emene nebo Jerusalem. Ambaye inasemekana kwamba inatoka Jerusalem. Shalom. Shalom. Olegi mite Messiah. Mahali ambapo Messiah alikuwepo. Alegi mite nche maotigi. Manabii walipokuwa. Agi mite nche kiyokto. Na hata watume walikuwepo. Koki ai baishoni kye cheno loton. Walifanya matendo makubwa sehemu hizo. Ko ubek chego iti nene na memelele. Ambaye ni kama maji baridi kwa yule aliye na kiu. Ubek chego iti ti. Unapoambia ni kama maji baridi. Ko chita na memelele ko chengi ngebe. Yule ambaye ana kiu anajitafutia maji. Shalom. Shalom. So gobe chota ni ko imuche iye yege yege kasngo lionda noto. Maji hayo utakunywa utakaposikia neno hilo. Shalom. Shalom. So ko anende ko pastor ko Philip. Yeye ni pastor Koech Philip. Akabununga na sene boche malel. Na anatoka sehemu za Chemalal. Ko enga na sana tongo bwana tupyo si tongo gere getie nieni reyo. Katika sehemu hiyo tulikuja na ndugu waliokuwa wakiimba hapa. Ako kimache getai boitiot nikikuren pastor Serem. Tunataka kumkaribisha mtumishi Serem. Nebunu kwa mastani imba Nakuru. Kutoka sehemu za Nakuru. Sobit kwenye Tanyon. Diposa aje mbele yetu. Kitoje? Tunamkaribisha. Ongetacho. Tumkaribishe. Karibu pastor. Karibu pastor. Karibu sana. Karibu. Kwanza kabisa ningependa kuwasalimu katika jina la Yeshua mjambo. Netai misingo kato genga netabia shomese alo mune. Mimi naitwa Serem Barnaba. Kigure Serem Barnaba. Kutoka Nakuru. Koyap Nakuru. Sehemu ambaye naitwa Laluet. Legure Laluet. Na nashukuru baba wetu wa mbinguni. Oh, shalom. Shalom. Ubai bai. Je, mnafuraha. Gama cha amwanenda tin nguti tapkina. Nataka kuzungumzia lugha ya mama. Sugobit kuwal Edmond. Alafu nitatafsiri. Amu ngalekyo ngololi kumagile chan. Maneno nitakayo zungumza si eti ni mengi. Korogo mamu angalio amacha awe gongoi. Kabla sijasema lolote niweze kushukuru. Kuindo yuwechi. Aweng banda nyogo kibu wago mnye kotike. Yawa alituongoza katika safari tukaja salama. Kugongoe nya awe gongoi. Tunamshukuru Yawe mwenyezi. Kongoi ngo kwego mugo watache. Asante pia kwenu kwa sababu mlitukaribisha. Sigo beruro agi awe nene. Ya weze kuwabariki mwenyewe. Angnewo nesire nata kongoi nago nage. Kuu ya hayo yote ile shukrani takawa watolea. Kote gista nikio baruwech. Ni ile shima mlio tuonyesha. Kingo buwa nyoga tkibaitiot SK. Mulipo kuja kueza kumzuru ndugu askofu ovasia SK. Ukweli wa mambo ni kwamba mulituguza wakati mulitembelea mchungaji SK. Imani tablogo iweko kioti nye misingi na buwa norutechi. Mulidhirisha upendo mulio nayo kwa, kwa mtumishi wenu. Kio buwa rucha mieno missing noti nye SK. So kwa niaba ya watu wa Nakuru na kwa familia ya mchungaji SK. Niko tabiga wa Nakuru ak family na SK aweche kongoi. Kwa sababu ya hiyo heshima mlifanya. Amune heshima na watangiogonu. Magitinye kongoi neyo mege gonoge ngutit. Hatuna shukrani itakayo tosha hata kunenwa kwenye midomo. Lakini ngoyo yuogi awe nemye ingwa isiene kiwa inemye. Lakini yaweze kuatendea mema kwa ile kazi mliofanya. Amugi mwa Messiah gule. Kwa sababu Messiah alisema hivyo. Akwewe ndisi kwa ichibe kikombe. Hata utakapoenda umpatie mtu maji kwenye kikombe. Kumabete melekta bie choba kikombe ana. Hakutakosa zawadi kutoka maji hayo. So sigi beruro. Yawe aweze kuwabariki. So gongoi no. Asante sana. Rani amachege ngalal agobo kayanene giyo ni yawe. Leo nataka tuzungumze kuhusu ile imani tunayo amini yawe. Kiyane manobo belief. Kuamini sile ile belief. Yani ke trust and kito neka mwa. Yani kuamini kila ambacho anasema. Yani kiyoko mwa uniawe iangole manit. Ile yawe anakuambia ukubali kwamba ni kweli. Yani mesa ke. Usiweze kutia shaka. Meto mji. Usitie shaka. Amengo enji. Na hata usione ubaya. Iangole kito neki mwa kwa man. Ukubali kwamba kila amesema ni kweli. Amachegebe kitabu utabu. Nataka tuelekee kitabu cha Negibu watengwa tuti Kumbukumbu la Torati Kurge ya tagenge
Mlango wa kwanza. Koitet agenge. Na mstari wake wa kwanza. Amwe kusoma nuachi, amuli la assistant awe kwa bargonye. Tuweze kupata atakaye soma. Negibu watenga tuti. Kumbukumbu la Torati, mlango wa kwanza. Ngoya mnyoto toshe hapo ama mwale kaigas ngalio nika mwa wesirote natumaya kwamba tumeweza kusikiliza neno la maandiko kama alongolole kian ngalio niki mwa wego mukto nataka nimesema kwamba nazungumzia tukubali neno ambalo Yawe alinena kingo mitage nyita bartam kokonget petu tagenge konyike nyishakartam alipokuwa katika miaka 40 ikawa imebakia miaka moja mwezi moja Sukabit kwege nyishakartam gabke mang engemeta misri Niposa ikaja miaka 40 tanzia watoke misri kongalal musa kokochyo tindon pik kikikisi chengoret akalaki kimenget ke mangu misri musa akaanza kuwazungumzia wale wadogo waliozaliwa barabarani na hata walio kwa wadogo wakitoka misri akolegi ngalolji ne ngalechu na alipokuwa na mahali alipowazungumzia Kogi ngalo aljine olegi gure araba. Alizu wazungumzia mahali panaitwa araba. Ngo ngalo aljine in Musa biju. Musa akiwazungumzia watu hawa. Kukonge taraweta yengesu konyige nyishakartam. Mwezi mmoja umebakia ikajaa miaka 40. Komi ngalio niki mwangyo. Kuna neno alinena hapo mstari wa. Baite tablo. Mstari wa sita. Yawe Elohim wetu. Alituambia huko Orebu. Akasema, mlivyo kaa katika mlima huu vyatosha. Shalom. Shalom. Ngo ngalo li Musa, ngaliondo na kumayokse ngisai natak. Musa akizungumza neno hilo siye tikuamba inafanyika wakati huo. Konu wati ndo nyo nipo genyishek soso maksakol okaroekta manayenge chukoko zirto. Anatoa hadithi ya miaka 39 na miezi 11 ilio kata. Konam kuwaruwa chaimpi chukolechi. Kinge mitetu luetab Oreb, kumbo na luet. Akaanza kuwaelezea watu wa kwamba walipokuwa katika mlima Horebu. Holecheche yawe koga agemi, singe ntuluoni. Yawe akasema mekawia sana kwenye mlima huu. Tuluoni kwa nikikiko nunengwa tutik. Ile mlima ambayo sheria zilitolewa. Kule koya msomande obe. Na akasema kwamba imetosha muondoke. Konu wati ndonion Musa. Anatoa hadithi hiyo. Kule kiba anda hain. Nebo petu sekta managenge Konge tege tulueta Horeb Ako ikadesh baranea Akasema kwamba ilikuwa muende wa siku kumina Moja Kwanzia Orebu hadi Kadasha Kola in Musa kikibua petu sek 11 Konge tege Horeb Ako ikadesh baranea Musa anasema kwamba Alitoka miaka siku kumina moja Kwanzia mlima Horebu Kwa ite top Sisi Mstari wa nane Angalieni Nimewawekea nchi mbele yenu. Ingieni mkaimiliki nchi aliyowaapia baba zenu. Ibrahimu na Isaka na Yakobo kwamba atawapa na uzao wao baada yao. Shalom. Shalom. Kingo gako babichube tusekta manaenga ko Kadesh Barnea. Walipofika siku 11 hadi Kadesh Barnea, kole chain Musa Musa akawaambia, "Ema nigige arorwechi yawe koroni. Ile nchi ambayo Yawe alituahidi ni hii hapa." Kitobe ni kile nege masenye yu. Hapa sehemu hii panaitwa nini? Kokwene miyu konengu. Ile kijiji iko hapa. Sosiot. Hapa ni Sosiot. Kokage tobe na ineme taba mori kotige emene kararane mbito nini? Walipokuwa wametazamia nchi ya Mori ambayo imekaa vizuri. Kule joroni yeme toba uchut. Akawambia ndio hii nchi ingieni mkairithi. Yani ngongololi Musa masayo kule inochut. Kule kiki yani kingo batabetu shekileben kei teme keleje joroni.
Ah, Musa anazungumza si wakati huo ni baada ya siku 11 ndio wanaambia. Kwa ufupi kwa ile chapichu hii, emoni kibendi kutagimigen kitagite ken. Kwa ufupi anawaambia nchi hii ni hapa, tungeshafika kitambo. Hallelujah. Hallelujah. Kaita tap tipte moglo. Mstari wa 26. Lakini amkumkubali kukwea huko. Kidogo nataka rudi 19. Nilikuwa najaribu tu kuruka kwa sababu ya muda. Rudi 19. Wegen tamanaxogon. Now uende mpaka 22. Agi testa mpaka tipte mogo. Ore ita yang munisai. Adi 22. 19, 22. Kuminatisa 22. Tukasafiri kutoka Orebu, tukapita katikati ya jangwa lile kubwa la kutisha mlilo liona, kuyeta ya vilima. Alivyo tuamuru, nafika Kadesh Barnea, nami nikawambia, mefika nchi ya vilima Mori, anayotupa sisi yawe Elohimu wetu. Tazama yako ameiweka nchi mbele yako, haya panda itamalaki kama yawe Elohimu wa baba zako alivyokuambia, usiogope wala usifadhaike. Nanyi mkanikaribia kila mmoja wenu mkaseme na tupeleke watu mbele yetu ili watupeleleze nchi ya kutuletea habari za njia itupasayo kuipandia. Tosha. Shalom. So kile kingele chibichu koko ya matebe ni gotebi nduluone. Watu wao walipoambia imetosha ile kukaa kwenu hapo kwenye mlima hiyo. Kuna banda kwa kongeteke hore bago Kadesh Barnea. Wakatoka hapo kuanzia hore badi Kadesh Barnea. Kiba betu shekta managenge. Walienda siku 11. Kingo mure yundake. Walipofika kule. Kule chiaini yawe Musa. Yawe akamuamuru Musa. Emoni kwa mwakuwago ni. Ile nchi nilio watakia ni hii. Otokostewa na mimi. Pandeni mkairidhi nchi hiyo. Lakini, konge pichu komayan. Lakini watu hawa hawakukubali. Kobago leko chomji Musa. Musa akaenda kuwanongonezea. Amen, nigeleke na mi. Katika nyegi yote sege igoro. Wakanongonezea Musa kwamba. Ile nchi ambayo unasema ni hii.